Umejaribu. Ni mazoezi tu kidogo, upige upige nini? Sura za maningi gym kidogo. Ai itaji gym. Karodi ya subuhi. Karodi. Gym. Najua mimi mahali naishi. Kuna siku nilijaribu hiyo morning walk. Nikarudi home na pikipiki. Otherwise. Kidogo tu. Tuende sasa. Sasa watu washajua who is this guy? Ni msanii, the gospel artist, ndio? Yeah, man. Kabisa. Usanii bro, ni kitu ulizaliwa nayo ama uliipata kwa njia? I think yangu nilizaliwa nayo, but the time sikuwa na notice until sasa ndio mimi ukaanza realize vitu nilikuwa nafanya kitambo kumbe ilikuwa usanii. Ndio nikiwa primary nilikuwa napenda kupiga loka, alafu nilikuwa deadly. Zile ma PPI nilikuwa natandika loka unasikia. Friday asubuhi. Zile. Kumbe umelelewa na shida kama sisi. Hapo pia there's a time nikiwa chuo siku moja nilishikwa gari nimepanda juu ya loka na mwalimu. Watu wakuniambia nakaa, mimi nilikuwa naimba. Then nikadhani nitachapwa nikapelekwa kwa ofisi. Nikapandishwa juu ya meza ya staff nikamwambia haya. Imba venye ulikuwa unaimba. Hiyo ndio kwa stage yako ya kwanza. So kuimba walimu wakashtuka, wakaniachilia. So nikashangaa mbona wameniachilia? But class teacher akaniambia uko na talent. Wewe ulikuwa unafikiri unakosea? Sikujua, asini ile tu utoile. Ushakula mandazi, unajua ile nguvu ya aliingia kwa zone, alio. Ilikuwa tu stage afu nilikuwa mchangamfu sana. Mimi nimekuwa tu watu kama Timo. Wewe sasa ukifanya hizo vitu, wao walikuwa wanaangalia mwalimu na rula. Wanaona walimu waine. Sasa unaona vile anahangaika hapo. So how's been your journey kutoka hiyo ma times mpaka saa hizi? Saina thank God, like imekuwa process. Kuna time God anakufishia vitu zile mpaka unasema hii kama nimetoboa. That's why nimwambia say God an exist. Like mimi nimekuwa kwa mikono za watu wengi. Jiji anajua nimekuwa kwa mkono ya Jalas, nimegrow. Sasa niko under CMG US. Yani like God amekuwa kinaonyesha progress kwa life yangu. Yeah, so hata mimi nikisikia anasema hakuna God, mimi mwangalia ni piga kofi. I think there's something wrong. Mungu si binadamu. Mungu si, ukisikia nimeandika Mungu si binadamu. Like unajua hata nikwambie the reason niandika Mungu si binadamu ni like ingekuwa wewe ama Jiji ana choose msee ku bless. Yeah. Mungu choose kuna bro yangu huko anaimbaga. But God, God ni mvani, God anachukua gamse mwenyewe. Watu walikuwa na muandarate. Because mimi nikigrow, wasako na shosho yangu alikuwa anasema bwana mtu hii atakuwa mwizi. Juu nilikuwa nasumbua. But sasa hii ulikuwa na Madrid. Like nilikuwa tu nasumbua tu, unajua wale watu wa kusumbua. But through that God amekuja kanieka paka wa mama anaangalia. Hi. Huyu mtoto kweli. Like so God amekuwa akini uplift. So ndo nimenotice. I mean, I prepare for long until hapa today. So, mi ushukuru sana. Mi Bensona niko na swali. Mbora kuuliza. Yeah. You know, since ulitoka ghetto. Na niko sure kuna wasi wengi wana watch sana. Machiki, mazini na kochi ameomoka. Alienda umowoka. Alafu pia ametokea Citizen G. Ebu encourage maboys wa ghetto. Mi naambia tu wa say that there's nothing haiwezekani under this world. As long as you put God first, then hard work. Bro, hakuna kitu ila kujaga raisi. Usiwai danganyo. Acha music. Put in a lot of sacrifice. Kabisa. So just kuwa to trust God na weke hard work alafu funguza mambo mingi za dunia. Because ukiangalia wasi wengi kuna wasi wako na talent but kufika penye tumefika ni hard. Because umeka drill, umeka siji nini. So inakuwa hard for you to reach your target. But ukiweka God, kila siku pray, njia zako zitafunguka. Na God ni faithful, God atakuanza. Hata kama itatake 10 years, 20 years, but jua God atakuanza. Kuna watu wanasema pale kwenye gospel scene, kwenye gospel industry, kidogo ni kama mukuchu. Unalia kuna kakitu. Unalia sada. No, me believe, ukiserve God honestly. Jiji anaweza kuambia honestly na genuinely. Do it akavu. Unajua, sometimes you say matio kwa kuna do, but serve God na hati yako. Wasee watakam. Do itakam. Mi nakula na ngara, na lala, na amka. Gospel. Just pray. Na God atakuprovide ya. Boss, kuna so, story mingi za Bible. Hawa sani wenye tunaona wengi, wanatoka huku gospel, wanakuja huku. Ngori inakuwa gani nini? Ni unajua kila mtu anajua reason anafanya mziki. Purpose. Mi nikiangalia penye nimetoka, na kwambia nimetoka Ungwaro, na penye nimetoka paraitwa Ungwaro Mtaro. kuna place niligrow itwa Mtaro. So kutoka place so, kama Mtaro kama, like any no, sasa ni nyumba then Mtaro ni kama lake. Like ni bigi. So kutoka place kama hiyo ni God. Like mimi angalia vitu God amenifanyia. Hata nilikuwa shule itwa Chavakali High. Oh, nilikuwa Chava. Hiyo shule tumeenda. Tumeenda. Hiyo shule nikiingia niliingia vifani sana.
chava kwanza ni nichwe chop mbaya. Yeah, ni national school. Mimi nikiingia mimi sikuwa national material, nikamna mia zangu mbili nikaingia. Ati nini? Yeah, because God alikuwa amenipangia process yangu. Unajua napenda sana. Anasema mia zako mbili. Ah, sasa si nini? Heri niseme ukweli. Ah, usijali. Heri testimony. Pia mimi nilikuwa na zangu 300. Bora. Kabisa. Like God anakuprepare. Like mimi alinitoa Unguwaro kwa Mtaro nikaingia Chavakali without any single fee nikamaliza tena. Wakani sponsor shule. Like pia shule ndio ilisaidia muziki kaanza. Nikakaa mjalasa kanishikilia to a certain stage CMG US imenishikilia stage. Like unasikia kwa life yangu ni God anakutoa hapa. So ki trust God, hauwezi lack kwa India. Yeah. So far umepiga muziki kama ngapi sasa? Ah, nimepiga muziki like mimi upiga, like mimi huandika songs zangu as a testimony. Na feel kitu God ana inspire, leo andika njia. Leo andika mwisho, leo andika umenifikisha. So anytime I'm get inspired na andika. Yeah. So far kama sasa hivi nimeachilia EP, iko na song 3, inaanza na njia. Umenifikisha then mwisho ni kama process inafuatana hivi. So nikianza ulianza na njia. Yeah. So wewe ushafikishwa sasa? Ah, sijafika. Mm. No, like ukiangalia vile naziandika, mimi huandika ni kama story. Na angalia life yangu naona nilikuwa kwa njia. So nikiandika njia kuna mtu ata understand. Umenifikisha. Nimetoka Kaongole nimefika Umo. Hiyo ni place watu wengi wanatamani. Haya, mwisho. So mwisho is a story that best yangu aliniinspire. Aitwa Wangari. So ni like unaangalia venye dunia inaenda, watu wapendani, watu wanachukiana, unashangaa ni nini mbaya, but God is love, unafaa ujue hiyo. Yeah, so na feel ni kama tumeanza kufika mwisho juu the way ukiangalia hata the world vita kila pahali. So unaambia tu wasee itabidi to repent, time hayuko na wasaidi. Yeah, that's why hiyo EP inaitwa umenifikisha, but ukizisikiza utalan. So naambia tu wasee waingie YouTube, andika na coach, sikiza EP videos na drop anytime. Na coach like Mzela. Mzela niliona. No, hiyo jina nilikuwa naangalia wiki kitambo, lakini the more I grow, unajua unajidiscover. Nimeanza kujidiscover nikaona ili pia kama asante kwa vitu vimenisaidia, but hapa penye nimefika hii jina kwa asante kana nayo. So acha nitumie tu na coach. So sasa natumia na coach. I think hata Mzela nilitoa kwa YouTube. Kwa YouTube. Stanley na coach. Sign Stanley na coach. Hiyo Msela, hiyo ni yako. All right. Kwanza tulikuwa music break kidogo. Tusambie ingine moja, alafu kuje tumalize, au sio? Yako na hiyo EP si iko na title. Yeah, inaitwa Umenifikisha. Umenifikisha ndio title, but iko na song Njia Mwisho. So naweza piga tu kidogo. Piga mwisho basi. Mwisho haya sawa. Manake pia